Kuna mtu gani ambaye ameumia sasa? Ile yote ambayo tunahesabu. Wale kijana ya kwanza mwenye alipigwa risasi pikipiki ni Pokot. Ya leo ni Pokot. Wangapi wengi sasa wamezikwa pande hii? Hatujaona wale wengine wakisema kwamba kuna watu ambao wamezikwa. Na ile kitu ambayo nataka niseme ni kwamba hiyo area iko na security ya kutosha. Maaskari wako ya kutosha. Hata wajana na KDF ambao wamekuja jana. Lakini sasa wanafanya nini? Hakuna mtu hata mmoja ambaye amesikwa. Kuna askari upande wa Turkana, kuna askari upande wa West Pokot. Kwa nini hii wenye ya West Pokot wasipikie wale wa kwamba hebu muende barabara sangina kuna hiyo mkora ambaye amepiga mtu hapa hivi anaweza patikana kule kwingine? Hakuna. This village called Lorogon has become a hideout for criminals. That is the place when somebody is shot, they run to that village. When somebody is shot, they run to that village. Footprints and when they follow up the footprints, it gets to that village. So we're asking the government, why are you allowing a village to be used as a hideout for criminals? Kwa hivyo tunakashifu hiyo maneno kabisa ya kwamba mambo kama hiyo yasijaribu kutendeka tena, na kama kuna viongozi upande wa Turkana wanahusika na hii maneno, wakome hii mambo ya mashida ya kulete shida kwa watu ambao wanasafiri barabarani.